Yeah. So nitatumana waziri wangu anaitwa Moses Kuria. Atapanga nitakuja nijenge hapa Tongaren constituency tuwe na mahali ambapo mnaweza kupata huduma kwa karibu ya serikali. Nataka nimuhakikishie viongozi wenu pia ile bei ya maziwa nilisema ni kwamba kuanzia mwezi wa tatu, first tarehe moja mwezi wa tatu, KCC itakuwa inalipa kwa mkulima shilingi 50 kwa lita moja mpaka hapa Bungoma. Sasa mujipange, wakulima muko area, wakulima muko vile vile. Tumeweka pesa kwa cherry fund ya kahawa. Hiyo pesa ya kahawa tumeweka bilioni 6 na ni ya wakulima wote wakiwemo wakulima wa Bungoma. So mujipange hapo kwa sababu tunataka kuinua kilimo kwa njia zote. Wewe Kimani Ichungwa kwa niaba ya hawa, niko hapa na John Waluke, mpigeni makofi mbunge wetu. Niko hapa na ndugu yangu bwana investor mzungu mbunge wa hapa Webuye East, mpigeni makofi. MCA Cherusha, mpigeni makofi. MCA deputy speaker wetu, asante sana mbunge wa Zoisambu huko wa county, mpigeni makofi. White mbunge wa hapa MCA, mpigeni makofi. Na mtu mwingine, asante sana, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu huyu, mimi nataka mumuone huyu mrembo. Niko na waziri Susan Nakhumicha, aseme mrembe. Swa mrembe mia muri moyo mwasangali ro mwami mumusimanga kosga kambe kazi taka mumuwe andise ndive kazi tawe. Lakini asubuhi mheshimiwa rais nimetembea tembea huku nikifanya public participation na nikauliza nyinyi mkienda hospitali na vile nimesikia kwingine wao wanamwandikia dawa wanamwambia mnunue nje, ni ukweli? Mheshimiwa rais pia nikatembea nikiwauliza wauliza hao wako na kadi ya NHIF lakini wanawaambia ati mpaka walazwe ndio watumie, ni ukweli ama uongo? Ni ukweli. Mheshimiwa rais nimetembea nikiuliza wamama umuumu wakienda na wako na ugonjwa ile sugu umesema ya kansa ya sukari wanauli